Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga alizungumza na kusema kwamba kwa 2027 tutarajie kumuona kwa debe ama kumuona akiitisha kiti cha urais tena. Na mtazamaji, unafahamu kwamba watu wengi walikuwa wanaonelea ni vizuri sana kwa Raila Amolo Odinga akaritaya kwa sababu umri umesonga, lakini awaachie wenzake kama Dr. Steven Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa akisimama naye kutoka mwaka 2013 mpaka sasa hivi amekuwa tu akimunga mkono. Lakini Raila Amolo Odinga yeye amesema kwamba hayuko sure kama atamwachia mtu mwingine, lakini hajasema kwamba mwaka 2027 kama hata simama. Kwa hivyo uwezekano mkubwa zaidi kwa Raila Amolo Odinga kusimama mwaka 2027, na kwa hivyo Kalonzo Musyoka pamoja na Martha Karua kupotelea tena kama vile walifanya mwaka 2022 na mwaka 2017 na mwaka 2013. Na mtazamaji, sasa Kalonzo Musyoka tutakuwa tunaona atakuwa kama atakuwa na munga mkono tena Raila Amolo Odinga.